where sound creates life. Mambo Mseto. In a place where life must be unique. Radio Citizen. There can be only one name. Willy M. Right, Mambo Mseto round ya 3 kama kawaida na kupatia muziki hot ya East Africa. Na kama zaidi hapo ni kwamba kuna issue ambayo imekuwa gumzo sana leo hii asubuhi, lakini niko na mhusika mkuu kwenye line ya simu, namzungumzia Ringtone, ambapo issue tunayozungumzia ni post ambayo aliweka asubuhi ya leo alipoamka, ambayo ilikuwa ni kumhusu Willy Pose. Mambo vipi Ringtone? Poa. Alright, kwanza ningependa kuweza kujua kuhusiana na post yako ambayo umeiweka leo kwenye Instagram yako kumhusu Willy Pose. Naweza sema kwamba post yangu yani nimetumwa kwa baada ya kusoma Biblia Matthew 7:15 mpaka 20, maybe kwa ufupi naweza sema inasema be aware of false prophets who come to you in sheep cloth but inwardly ni wolves. Okay. So na mimi na nikasema na brafu tena Bible inasema you will know them by their fruit. So ndio kutoka pale nikaona kwamba lazima niweke hili jambo wazi, kwa sababu sisi wasanii wa Kikristo tumepigwa vita sana na tunaendelea kupigwa vita. Tunaambiwa kwamba tuko na udunia na hatukai kama wacha Mungu. Okay, kwa nini uliamua kumpoint out Willy Pose? Kwa nini ukafikiria kumwambia Willy Pose kwamba yeye ni wakala wa giza, yani agent wa darkness? Unajua mzazi, kwa historia ya muziki wa Kikristo Kenya, tangu waanze kuimba akina Munishi wale tuliwapata, tangu akina Mary Wamboi, tangu akina yani wale wote ambao tuliowapata kutoka Mary Atieno mpaka wa leo, hakuna msanii wa Kikristo ambaye ashawahi vua nguo na kuonesha signs za devil worship. So msanii ukipata, unajua Willy Pose alianza kwa kufungua kifunguo kimoja kwa video, tukanyamaza. Akafungua vifunguo viwili kwa shati, tukanyamaza. Amevua shati sahihi, anaonesha watu vifua na anaonesha underwear. Sasa mzazi, itabidi lazima kusimame msanii mmoja ama mcha Mungu mmoja ambaye atasema mimi si mtakatifu, lakini hatuwezi kukinai Mungu, hatuwezi tukana Mungu kwa uso. Labda nikuulize, kuna kosa gani mtu akionyesha kifua chake wazi kwa picha? Yani mzazi, ningependa kukuuliza yani kwa uzuri na kwa unyenyekevu, wewe hivi, yani wewe uone hivi ni makosa makubwa sana mtu anafaa kupigwa mawe afe kwa kuvua nguo na kupost kuonesha washirika uchi wetu, kuonesha wanawake uchi, tunauza sexism? Yani hiyo ni kutusi Mungu bana. Umesema unajua mtu anafaa kupigwa. Kuna vitu zingine Roho Mtakatifu anatuongoza kutuonesha hivi ni vitu za kishetani bana. Labda uelewa wangu ni mfupi, lakini nazungumza kwa niaba ya mashabiki ambao nimeona kwamba wameweza comment katika post yako. Kuna wale ambao wanasema kwamba mbona unakuwa the judge, unafanya jukumu ambalo ni la Mwenyezi Mungu, kwamba unamkosoa mwenzao kabla wewe mwenyewe labda hujajikosoa. Kuna verse inasema kwenye Biblia, kwanza toa kilichopo kwenye macho yako kabla hujafikiria kuweza kukosoa mtu mwingine. Hukumu mwachie Mwenyezi Mungu. Wewe unaizungumziaje hili kwanza? Mimi naweza sema hivi, sisi Mungu ametuita kwa ufalme wa Mungu. Sisi ni soldiers of Christ, na tuko katika vita, na vita vyetu si vya damu na nyama. Sisi tunapigana na ufalme wa giza. Na wale ambao unaona maybe wana comment hapo wakikubaliana na Willy Pose kwamba ni vizuri msanii wa Kikristo kuvua nguo, kupiga mapicha selfie za kifua na unaonesha underwear na unarusha kwa mtandaoni, ni sawa. Number 1, hao either ni wale ambao, unajua kuna vijana wengi ambao hawajajua Ukristo ni nini. Ukristo ni kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Baada ya hiyo unabatizwa kwa maji, unawekwa ndani ya maji. Kutoka pale lazima ukue na kanisa mahali na congregate na wengine. Willy Pose yeye jina lake ni Abubakar, mama yake anaitwa Salome. Hakuna siku Willy Pose aliweza kutoka kwa dini ya Uislamu akuje kwa Ukristo vizuri na tumbatize kwa maji. Baada ya kumbatiza kwa maji na awe chini ya mchungaji, Willy Pose anaenda kanisa gani? Hajaenda. Alibatizwa siku gani? Hajabatizwa. Sasa mimi sitaki kusema mimi ndio mtakatifu, lakini mimi ni soldier of Christ. Siogopi kusema kwamba Willy Pose anaongoza vijana, anaongoza Wakristo wale wachanga kama hao wana comment hapo kwenda mahali shetani anaenda kuwatumikia. Hawaongozi kwenda kanisani. Willy Pose akai kama mtu anaweza ombea mtu ampokee Yesu, mgonjwa amuombea, muwekelee mkono apone. Na Willy Pose si mchanga. Willy Pose ni msanii mkubwa ambaye anafaa kuwa anamtumikia Kristo kwa kikweli. Na siogopi kusema hayo. Mwenye anasema aseme, kwa sababu
sababu Biblia imesema siku za mwisho mambo mazuri, mambo ya kiroho yataonekana ndio ambayo hayapendwi, lakini sisi hatuogopi baba. Yani sisi ni makonki wa Christ, yani warushe mawe tunawaambia kwamba Yesu. Point ni kwamba Willy Paul amtumiki Mungu. Saini zile anaweka pale ni saini za Illuminati, za kidevil worship. Anavua nguo ananesha underwear. Kuna mtu ambaye anauliza. Sasa kuna mtu anauliza hapa, anasema isn't this Ringtone the same one who flosses about his lifestyle in Karen? Why is he judging and calling himself holier? Ni sawa kwako wewe kuweza kuonesha jinsi ambavyo unaishi maisha ya kitajiri wakati unamkosoa mwenzako kwa kuvua shati? Mzazi, sisi wa Kristo hatufai kuwa maskini. Hakuna mahali Biblia inasema tunafaa kuwa maskini, kwa sababu baba yetu aliye mbinguni, huko mbinguni gold, yani dust ya mbinguni ni dhahabu. Wakati Ayubu alipitia mateso, Mungu aliweza kumpatia ng'ombe mara 7 ya zile alikuwa konazo. Sasa baba, nani alikuambia kwamba Mkristo mimi nikibarikiwa nilikuwa chokora? Mimi sikuwa na chochote. Mungu akanibariki, nikatumia kipaji changu alichonipa bure, na leo nimefanikiwa nakaa Karen, mahali matajiri wanakaa. Sasa mimi nikitoa ushuhuda niseme Mungu amenibariki nakaa Karen, hiyo sikujiinua. Hiyo ni kuambia watu wakitaka wafike mahali nimefika na waende mbele zaidi, wafuate Yesu. Because mimi nilienda Mombasa kutafuta mnyanya mzungu nikakosa, nikapata Yesu. Yesu amenifikisha hapa ndugu yangu mahali nilipo. Mimi ni ule activist wa neno la Mungu. Sasa kuna mtu anasema makosa Willy Paul ameyafanya, amekinai Mungu atubu na aje tumpatize kwa maji. Okay, kuna mtu ameuliza, ulijaribu kumtafuta Willy Paul pembeni privately, labda umueleze privately kwamba ile picha haipendezi uitoe, badala ya kumwanika pia na kuendekeza hicho kitu ambacho artist ungekuwa unaniuliza hiyo swala. Kama Willy Paul hivi vitu yote tumemuongelesha si kwa mwaka mmoja, miaka mingi. Si Ringtone peke yake, wasanii wengi, mapasta wengi wamemuongelesha Willy Paul. Willy Paul tangu akianza kushirikiana na wasanii wa kidunia ambao sisi tunaona wako na mademon kama akina Rayvanny, akina Harmonize. Nyinyi mnawaona ni wazuri. Sisi kwa ufalme wa Mungu hao ndio ambao wanakuja kupoteza Wakristo wa Bwana, kondoo wa Bwana wanawapeleka msituni. Unasema Rayvanny na Harmonize wana majini? Sasa mtu wa Mungu ambaye anafaa kufanya watu waokoke anaendaje kushirikiana na watu ambao wanapoteza watu wa Mungu? Watu wanaimba sijui vitu za kutetema, sijui kwa ngwaru, sijui eti inama nitupige spin nini ndio kujiteki. Hiyo ni vitu za kishetani ndugu yangu. Sasa Willy Paul hao ndio marafiki zake, hao ndio anashirikiana na wao bana. Haiwezi bana. Flash na swali. Lazima we have to call a spade a spade. Mwenye ananichukia anichukie, na mimi najua Mungu anaenda kuinua saa hii generation ambayo inaenda kusema kwamba Mungu ni Mungu. Flash ana swali. Ringtone. Konki master wa Kristo. Nimeona post yako ya pili ya mwisho yenye uliposti umevaa kasisi. Mavazi yani maana yake nini? Maana yake ni kwamba unajua priest ni mtumishi wa Bwana. Yaani hiyo ndio ufafanuzi za yani ulioko. Priest ni mtu ambaye anachunga kondoo wa Bwana on behalf ya Bwana wetu Kristo. Sasa kwa hii kizazi tumefika, ni watu generation yetu inaona ni kama waimbaji ni entertainers wa Kikristo, whereas we are supposed to be known kwamba sisi tunahudumia, yani sisi ni mapriest lakini tunatumia beat na kuimba. Sasa mimi kile ninachokifanya, nafanya kampeni sasa hivi, nataka watu wanitambue kwamba mimi ni priest wa Kristo. Lakini ingawa mimi ni mwimbaji. Okay, kwa hivyo unachosema ni kwamba pia ni sawa mtu kuweza kuonesha jinsi unavyoishi, lakini pia haipendezi kwa mtu Mkristo kuvua shati na kuonyesha nguo yake ndani katika social media. It's not good according to you, si ndio? Sasa mimi kile ukiniona nikipost, kama nimepost gari, utapata nimepost gari kwa kusema kwamba Mungu amenipendelea, Mungu amenibariki na gari mpya. Na watu wakiniuliza umefanya nini? Naambia nimemtumikia Mungu, nimefanya kazi yake, kwa sababu ukija ufalme wa Mungu vyovyote vingine vitakufuata. Wewe niwezi kuwa Mkristo na post nakedness. Unaonesha viungo vyako vya mwili uko uchi. Mimi najua kuna Wakristo wengi mzazi wanakusikiliza, kwa sababu huwa unawatia moyo, watie bidii, wajitume. Hao Wakristo nataka kuambia ule kijana yeyote ambaye uko karibu na wao, wawafundishe kwamba Mungu hawezi chezewa. Cha pili ni kwamba hivi sisi tumefika mahali tuliko kwa sababu Mungu ametupenda na amefungulia milango. Tusipate hela kama akina Willy Paul, alafu tuanze kuvua mashati, kuonesha underwear, kuonesha matiti. Sasa hiyo si tabia nzuri, kuonesha matiti na wewe ni mwanaume bana. Asante. Wasanii wala wafuati Kristo tunawatandika na tunawaambia watoke nje. Neno lako la mwisho kwa mashabiki unasemaje? Shetani ashindwe. Ambia Willy Paul avae shati.